que pendant le suivi, voilà pour te voir sous la matinée, papa dépose. Thank you.
Amulule tukolinu ya litamaniye papa Abdurrahmani, alitamaniye maulila Mwoma ne Mruksha Hae, ya litamaniye Asumani Habiye ya 5000 francs. Omar Yusuf, amulule tukolinu ya litamaniye Mwamedi Mdahoma ne Mruksha Hae wa jimura hoi homa zei. Woi mama Lutfa, mama Lutfa, amulule tukolinu ya litamaniye Mwanama Hae Umur Yusuf, ikawo kujihuro iho mra ya wasendeni iho pari, Habiye ya 5000 francs.
Voyez maman Aswa, Atamania, Wamwaini, Atamania, papa Aswa, Nani Lumbahare, maman, madame Chorangu, Asiata Issou, Abia, Abessa, Luma Dimana, Zéwa, Ekatoko. Thank you.
Marhaba marhaba mara bibi nyinyi mabanangu si wa baraka. Le jimbo lilu lihulo ni mwana tunaswali mjini wela ya Mahame. Alihulu yalitamanie mama Yakub ne mruma hae lowana. Yalitamanie owanama mama Yakub ne na mama Zainaba dunia ni ya mune. Alitamanie wajau ya familia ya kobe juhuha afie ya sekwi mfa. Mimi inga mrengo ebena majinu nitamanie mafus. Shimeji wangu Kamil nitamanie wajau heba jufie wala mjini Paris. Nitamanie owalaya mjini Marseille. Nitamanie owalaya imwanama na jimu homa ikao halaya mjini Holland ani Rwanda. Nitamanie wajau mafus. Mafus yemrumisha angu yujinuru angu msumbahe mjini Dakar iho Senegal. Na mwobea examen jema mnyezi mkuhu ya mwasulisha. Marhaba meji, simtamania ni nyitekwe mwahudhuria wa haruma ya shughuli kuinu. Na mwobea ni masihu mema ya hayo. Narijo mwishinia ni nyiwanu lio haruma ze portabilite. Nrabie mwahanu urawasu. Yo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Merci à Asiana, merci à Cher, merci à Mama, merci à...